Talent Management Team. Tumewasha. Vipi wewe? Umelogwa ni? Uni mbavu ni? Wewe ni nani? Unafuata nini katika hii mfalme asubuhi yote hii? Amani iwe nanyi enyi askari wa mfalme. Jibu nilichokuuliza haraka kabla sijabadilisha maamuzi yangu dhidi yako. Naitwa Kizamba na nina shida na mtukufu wangu mfalme. Shida yako? Nimekuja kumwomba idhini ya kumwoa binti wa mzee Mwenda aitwaye Moza. Unaweza ukarudi nyuma na ukarudi ulikotoka tena kwa haraka sana. Askari, unajua mimi hadi kufika hapa ni mojawapo wa kuitii amri ya mtukufu mfalme, na sikutaka kuchukua sheria mikononi mwangu. Sasa unaponiambia kwamba nirudi nilipotoka, na wakati unajua nimekuja na jambo muhimu kwa mtukufu mfalme, hujanitendea haki. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumbile, mambo ya thamani yote tunayo yako chini ya mamlaka yake. Mabikira ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo. Mgumbile, hiki kijiji chetu cha Mgumbile, Mungu wa mababu zetu uko wapi? Halafu nyinyi mnasalimia watu nyinyi. Mbona mnadharau sana nyinyi? Ni mkianza kusalimia mtapungiwa nini? Wewe sasa hivi umekuwa na mdomo wewe. Mtoto wa kike unakuwa na mdomo hivyo. Utaolewa, utapata nani wewe? Mtu wa kukuoa wewe mdomo wako. Sawa, Nuru. Hivi una habari na nayoendelea hapa kijijini? Sitaki mnitafutie mdomoni, maana hakuna siojua nyewe kwa uongo. Hapo kwenye swala la uongo kweli inaweza ikawa ni kweli, umeona? Lakini tuna 1% tunapotaka kufikisha jambo letu. Kabla ya kuitii amri bila shuruti, natambua una akili za kujua nini maana ya neno rudi ulipotoka. Sasa ukiendelea kuwa mkaidi, utafaidi adhabu yumizayo. Sawa askari, hilo umenikatili sana. Na mnataka tuishije hapa kijijini kwetu? Na hili nililolifanya nalo ni baya sasa. Tutatoka kwenye utumwa, tunayo matumaini. Haki ya mnyonge ulipwa kwa mapinduzi yake Mungu. Haki ya mnyonge ulipwa kwa kutaka kwa sitaki kusikiliza, maana niye ndio chanzo cha wengi kuumia kwa kufuatilia maneno yenu. Una shida gani wewe? Kama utotuamini sawa. Ila sisi hapa leo tunataka kuambia ukweli ulioko ndani ya nani ya hii mioyo yetu hii. Si ndio? Ndio. Sikiliza nikwambie kitu wewe. Sisi wenyewe hapo unavyotuona hatupendi kupelekeshwa. Ila inapotubidi inabidi tu iwe hivyo. Lakini leo jinsi unavyotuona tumekuja hapa tunaombea moto. Sina tu unanielewa vizuri. Tumemwona mzee Mwenda na mwanae wakipelekwa kwa mfalme hivi kwa jicho letu hivi. Sio unanielewa vizuri. Mzee Mwenda wamefika paka pale akakamatwa mzee Mwenda kapelekwa kule kwenye tenga la adhabu. Upo? Mbona umefanya nini tena jamani? Imeanza
imeanza kukuingia. Wewe umesema utaki umbea wetu na sisi tunaishi hapa hapa. Chasoda, acheni utani wenu. Mbona mzee Mwenda anaga matatizo na mtu hapa kijijini? Habari ndio hiyo. Sisi hatujua amekosea nini. Ila kama kuna kubwa mtatangaziwa. Si ndio ndugu yangu? Ndio kabisa. Selo nalo kuchekesha. Bone vichwa vyao vilivyo kama matiti maji. Naombeni muondoke. Hatutoki sasa. Na wewe lola miguu saa Dibwa na Lunyau. Ondokeni. Fyoto. Yaani katusajili. Ondoke ndugu yangu. Nendeni huko. Wendeni nyie waambie wa kijiji. Nendeni. Ngumbile Ngumbile. Kizamba, la kuvunda lina ubani. Umeshuhudia sasa kwa macho yako. Bwela, mimi siwezi kukata tamaa juu ya hili. Mwanaume mzuri ni yule anayerudia jambo ili aweze kufanikisha. Kizamba, tunda nalokula mfalme hawezi kula mtoto yule. Unatafuta kufa. Wapi? Tuna taarifa kwa mtukufu mfalme. Heshima ya mfalme. Uishi maisha marefu ewe mtukufu wetu mfalume. Kitu gani kimewaleta katika himaya yangu? Sisi tulikuwa tunapita. Wenye tunapita tukasikia Mama Mtabili akimwambia Mama Mona kwamba hapa Mgumile patatokea njaa kubwa sana. Unasemaje? Nipe maji ya kunywa kwanza. Kuna kitu nataka tuongee. Kitu gani hicho mke wangu? Mume wangu, kitendo kilichofanyika jana, mfalme kunipapasa kwenye tumbo langu na wewe ukiwepo pale pale, sijakipenda. Hivi mke wangu, ni kitu gani ambacho hujui kuhusu mfalme wetu? Tena unavijua vizuri. Mfalme wetu siwezi mimi kumziwia chochote kile. Tena utakapoendelea kuongea maneno hayo na wanakijiji wa Mgumile wakikusikia, unajiletea hatari kubwa sana. Ama unapenda mimi nife mume wako? Kwa hiyo unataka uniambie, mfalme angesema tusizae, ungekubali, si ndio hivyo? Nasema hivi, wenyewe si tulikuwa tunapita, tukasikia Mama Mtabili akimwambia Mama Mona kwamba hapa Mgumile patatokea njaa kubwa. Mama Mtabili anawezaje kuambia nyie? Sisi ilikuwa katika mapito tu ya matembezi yetu.
tukasikia anavyomwambia, tukasema sisi wenyewe siri yetu wenyewe hatuwezi kuificha eti. Sasa siri ya mwenzetu tutaifichaje? Tukasema tuje tukwambie mheshimiwa mtukufu mfarume. Mama Mtabili. Askari? Nipelekeni kwa Mama Mtabili. Hey, hey, yeah. Falme. Mnaweza mkaondoka. Falme. Sikia sasa nikwambie. Mimi nimetoka shamba. Nilikuwa nafanya kazi. Na unatambua vizuri mimi bila kufanya kazi hauwezi kula. Unasikia? Siwezi kuwa nasikiliza maneno yako kila siku. Halafu Sipendi unaniambia maneno hayo. Nimechoka. Baada ya kuniandalia chakula nini unaniambia maneno kama hayo? Sipendi kabisa. Na usirudie tena kuwa unaniambia maneno hayo. Sipendi. Kwa hiyo hichi ninachokiongea hapa ni upumbavu, ni utaila, ni ujinga ambao mimi sieleweki, si ndio hivyo? Kwa hiyo unaamua kwenda. Yaani wanaume wengine jamani, yaani mimi namwambia sikupenda. Kwa hiyo tuseme vile alivyonipapasa kwenye tumbo langu, alipenda, si ndio hivyo? Kwa nini wanaume wanakuwa hivyo? Kwa nini anisikilize huyu mwanaume huyu? Ngumbile Mongo mdogo wangu. Siku za karibuni hizi sikuelewi kabisa. Maana umekuwa kutoka na kuingia katika himaya hii. Unakwendaga wapi? Ewe mtukufu wangu mfalme, mimi mdogo wako Mongo nimependa. Hivyo nakuwa zaidi mawindoni. Nisamehe ewe mtukufu wangu. Mawindoni. Umependa. Unawezaje kupenda bila kunishirikisha mimi kaka yako? Na umempenda nani? Mtukufu wangu, nimempenda kibisa mtoto mzee Mwenda. Mtukufu wangu, samahani kwa kutuliza mapema hilo. Mtukufu wangu mfalme, Mongo ni mdogo wako pekee kwenye koo hii ya kifalme. Hivyo basi, anayo haki ya kupenda popote na wewe kumsimamia kwenye swala zima la ndoa, mtukufu wangu mfalme. Shida yako wewe ndio unakuaga mbishi. Kama tungekuja mapema. Mbona unakuaga mbishi wewe? Na kama tungekuja mapema tungemuona. Tungekuja mapema aje sasa? Ningepaa mimi wewe. Ningepaa. Usinifokee sasa. Nitakunyonya ukenda wewe. Kauzibe. Badala tukae tujiulize huyu mtu atakuwa amempeleka wapi? Wewe unaanza tena kunitukana. Alafu ngoja kwanza. Tumetoka huko kote. Konsa haonekani. Umeshaona? Bado tunaendelea kusonga mbele tu. Alafu wewe nilikuwa nakwambia cha soda ndugu yangu. Hivi wewe kwa nini unataka kuongeza mwendo? Kwa nini unataka kuongeza? Umekuwa mvivu sana wewe. Sasa shida ni mimi. Ni nani sasa? Sasa shida sio mimi, shida ni kujiuliza huyu Konsa wamempeleka wapi? Konsa lakini jamani maskini ya Mungu. Sasa ni hivi. Tuondoke. Mongo. Hiyo ndo sababu inakufanya utoke na kuingia katika himaya hii? Mtukufu kaka yangu, mimi mdogo wako Mongo nimekunywa maji ya kiapo, nitakutumikia maisha yangu yote. Hivi ni mapenzi tu yananisumbua kwa yule binti. Nisaidie mtukufu kaka yangu.
Askari, nendeni katika familia ya Mzee Mwenda, mkamlete Kibisa hapa haraka sana. Neno lako ni amri kwetu, mtukufu mfalme. Nitakutumikia daima, ewe mtukufu wangu, kwa rai unayonipa. Basi, nenda kaendelea majukumu. Twende wewe. Usini nani sasa, kimbia sasa. Wewe. Msikimbie, msikimbie. Muda wa mapinduzi umekaribia. Nendeni mkatangaze habari hiyo. Tabia mbaya wewe. Mama wewe mjeuri sana. Kama na chapombe. Mama wala mimi siwezi kuolewa na chapombe. Wala hafai kunioa mimi mama. Si unampenda? Mama mimi simpendi chapombe mama. Amani iwe nanyi, henyi wanamgumile. Bila kumjuza inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yako chini ya mamlaka yake. Mabikira ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo. Mgumile hiki kijiji chetu cha Mgumile, Mungu wa mababu zetu uko wapi? Mgumile, tutoshe kwenye haya majanga. Mgumile, watoto wetu wananyanyaswa, hawana pa kwenda, lakini siku moja tunayo matumaini. Tunayo matumaini, tutatoka kwenye utumwa. Tunayo matumaini, haki ya mnyonge ulipwa kwa mapinduzi yake Mungu. Mgumile, Mgumile, tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yote tunayo yako chini ya mamlaka yake. Mabikira ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa.